Hapa ni Leshao, eneo ya Pioneer. We are in Leshao, areas of Pioneer. Na tunamshukuru Mungu sana. We bless the Lord very much. Sababu tumekuwa kwa hali mbaya sana katika haya maeneo. Because we have been in a very difficult times in these areas. Sababu unapoangalia haya maeneo. Because if you see these areas, isipokuwa ni Mungu anabii tu ameingilia kati. If it were not the God of the mightiest, mightiest prophets to February mwaka. These maize we planted on February this year. Ukiona imefika hii hali saa hizi. If you see it has reached this point at this hour. Ujue ya kwamba sasa tungekuwa tunaanza kukula mahindi. You know that this time we should have been eating the maize. Lakini sasa hii ndio hali. But this is the mahindi yenyewe sasa inatoshana hivi. The maize is like that. So ni kumaanisha ya kwamba hapa hatuna tumaini ya kuvuna ya kukula mahindi huu mwaka. This indicates that there is no hope of getting the maize this year. So kama wakulima tulikuwa tumepoteza tumaini. As farmers we lost hope. Lakini wakati manabii wa Bwana walitangaza moja kwa moja kwa redio, kwa masafa ya redio. But when the two mega mighty prophets of the Lord decreed via the radio. Hata saa hizi haya maeneo ya Leshao. Even these areas of Leshao. Sasa hizi ndio tunatarajia mvua yetu kwa sababu tunasikia gurumo na radi. We are expecting the rain because of the thunder. Natumia hapa kwa mamvuli dakika yote kwa sababu Bwana anakufungua bingu katika haya maeneo. I'm holding an umbrella in this farm because the Lord is opening the heavens any minute. Ukiangalia hii ni mvua sasa imetuzingira hapa hivi. There is rain that is covering us up here. Na kuna here. Matone ya mvua. Na and there is drizzling. Tunashukuru Mungu wa nabii sana. We bless the mightiest the God of the mightiest mightiest prophets. Asante kwa kutuma Elia miongoni mwetu na tumeshuhudia ndiye Elia wa Mungu. And we say thank you to the God of the mightiest mightiest prophets for sending us the mightiest mightiest prophets of the Lord. Amen. Amen.